siku ya siasa. Kama ni siasa tunakutana kule mashinani, kila mtu ataonyesha nguvu yake. Naona watu wa Shabal Mwanizoma, sijui Shabali Osmama Women Rep. Tujue kama Shabali Osmama Women Rep, mtuambie. Kwa sababu leo ni siku ya kina mama. Down, sisi ofisi yetu iko Nyali, ndio maana anatuonyesha uwanja na tutakubali. Usinichukue, usinichukue, usinichukue. Lugha ya fujo kuweza kuletwa katika mji wetu, utaweza kuhakikishwa ya kwa hatutaki kabisa. Hatutaki watu kuweza mambo na siasa za kudomana, siasa za watu kujaribu kuweza kusema ya kwa wao wanataka kurusha mawe. Mkiona simba amenyeshewa, msidhanie ya kuwa ni paka. Sababu peke yake ya kuwa Abdulswamad Sharif Nassir halipizi jiwe kwa jiwe, halipizi tusi kwa tusi, halipizi maovu kwa maovu, ni kwa sababu mimi na wajali wale ambao walioko hapa. Wewe ikiwa rasmali yako, hali yako ni kujali mifuko yako, ukaona utanunua watu wachache. My friend, this time Mombasa in every other time will decide. Mombasa ni yawa na Mombasa. Hata wale wanaonizoma kwa sababu ilikuwa si siasa, lakini nitawaambia Abdulswamad mpango mzima. Na kama Abdulswamad ndio babaisha, Abdulswamad ndio anaingia kwenye kiti, siwezi kubali leo siku ya maana watu wa shamba liwezo wakatuharibia mkutano. Mimi ni mama nazungumza, na mimi nawaambia ikiwa mama uko kwa mama Zanza mrao, sasa tunapatana. Mimi ni mama shujaa na napigania haki za mama wenzangu, na namheshimu mama Kauti, na ishara nafasi yangu itakuja. Ate... leo nimekuja hapa na nimeshuhudia mambo ya kimaajabu. Leo nimekuja hapa na sote tumeshuhudia watu kila mama wakisukumwa sukumwa. Leo hatukuja hapa kila mama kusukumwa. Leo kila mama tumekuja hapa kusherehekea siku yetu ya kila mama. Na hii siku ya kila mama haisherehekewi hapa Mombasa peke yake. Siku ya kila mama hii yasherehekewa ulimwengu mzima. Je, leo kila mama ambao wako nchi ya Amerika wanasemaje kuhusu wamama wa Mombasa? Leo kila mama ambao wako Nakuru wanasemaje kuhusu kila mama wa Mombasa? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe mama ambaye umeshikilia bango la gavana mtarajiwa fulani, wewe mama ambaye umevaa t-shirt ya gavana mtarajiwa fulani, je, umeshawahi kuandika mkataba na yule gavana jambo ambalo